Kenya, e Kenya. Napoli, Bayern versus Chelsea, was a 9 Manero, Kuma quarter finals, Musaji Tatun was a 9 Manero, Atalanta versus Paris. Madrid, Apakai,
kuti ma finals yao cha UEFA kariko 23 August nenga chuku zaito shuku famba titini amai chikukwa kuma flamingo yepi pony day kama kura osa kanaka ajina mwana noni koko Simbamande engenia engenia Simbamande agabaro niri wani Simbamande engenia engenia Pony wewe sitole representing Chipinge Baba na maita gara kwa mchoko Shukufambe Machinzanga paipa Simbamande Madzizisi wapa mchoko central Shukufambe Aina mwana noni koko Simbamande Adaramba egenia egenia Simbamande